Kwenye mtandao wa YouTube na wakaribisha kwenye injili ya siku ya leo. Nataka tuingie katika Biblia haraka upesi, tukaweza kusoma neno lake Bwana wetu, na najua ya kwamba Mungu ataweza kutubariki na ataweza kututenda mambo ya ajabu, maana ni mwaminifu na ni Mungu anayetenda. Chukua Biblia yako takatifu na ufungue katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 6, tutaanzia mstari wa kwanza. Tulisoma pale kanisani Mathayo 6, lakini sikumaliza nayo. Nataka kuanzia mstari wa kwanza, maana tulianzia mstari wake wa 30 na kitu. Sasa nataka tuanzie mstari wa kwanza, na najua Bwana atakubariki na atakutenda mambo ya ajabu, in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye hujashare, go there, ushare. Wewe ambaye haujarika rafiki wako, mwalike rafiki yako, tuweze kubarikiwa pamoja na wewe. Leo najua nitafunza kitu ambacho watu wengi hawatanipenda, lakini mimi nitafunza kulingana vile Roho wa Mungu ananisaidia nikafunze. Maana wapendwa, kuna mambo yatatuzuia kufika mbinguni. Tukidhani ya kwamba ni kuyatenda tunayatenda ajili ya kutafuta sifa, ajili ya kutafuta kujulikana, lakini kwa kweli yale mambo hayatatimia. Kuna mama moja ilikuwa last month, alinitumia shilingi 1,100. Akaniambia, nimekutuma na hizo pesa uende katika children's home ukapatiane chakula, alafu upige picha na uchukue video unitumie. Wapendwa, nikasikia kwamba nimeshindwa. Nikasikia nimeshindwa. Na ndipo mwambia nimeshindwa, nikamwambia tafadhali niruhusu nikurudishie pesa yako. Maana ninaposoma katika kitabu cha Mathayo, Mungu anilipa ufunuo mwingine. Na kile ambacho kimetuzuia kubarikiwa, kile ambacho kimetuzuilia kuendelea mbele, ni sababu Biblia imetuonyesha njia tutakayoipita, lakini tunaepuka kupita ile njia, na tunataka tu tupite njia ambayo sisi wenyewe tunataka kuipita. Listen to the word of God. Pengine naweza kunena neno litakusaidia siku ya leo kama vile ambavyo ilinisaidia. Na najua ya kwamba Baba anaponena jambo akiwa binguni, najua ana mpango ambao anakuanga nayo juu ya kila mmoja wetu, juu ya maisha yetu. Hebu tuende kwenye Biblia. Maandiko katika kitabu cha Mathayo 6, tanzia mstari wa kwanza. Maandiko inasema, angalieni msifanye wema yenu machoni pa watu kusudi mtazamwe nao. Na ushike vizuri. Wapendwa, tumekuwa watu ambao ukipata mtoto barabarani amerarukiwa na mavazi, ukimpata barabarani hana nguo ya kuvaa wala hana chakula, ukimnunulia chakula unachukua picha, unapiga selfie, unaweka kwenye mitandao. Namshukuru Mungu sababu ya mchungaji Pastor Charles. Siku moja nimetoka kupeana chakula mahali, akaniambia, mchungaji, hata mimi nasikia ndani yangu niko na challenge. Akachukua gari Probox, akaenda akajaza unga mpaka mimi mwenyewe hakuniambia anaenda, na tungeenda na yeye. Alienda akapatiana chakula, akamaliza, akakuja akaniambia, mchungaji, unajua nilikuwa mahali fulani, oh, nikapata ufunuo. Mambo yote ambayo tumekuwa tukiyatenda, na nataka tutubu leo. Baka mimi nitubu, baka wewe utubu. Mambo ambayo tumekuwa tukiyatenda katika hali ya kujionyesha, maandiko inasema tunafanya kama wanafiki. Na leo nimekuambia watu wengi hawatanipenda, watu wengi watanichukia, lakini ukweli utakuweka huru, nami pia utaniweka huru. Hebu sikia, maandiko inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Hebu sikiza, kwa hivyo katika kutenda mema, listen to the word of God, katika kutenda mema pasipo kujulisha mtu, kuna thawabu inatoka binguni na inakushukia. Amen. Na hapo ndipo tumeshindwa. Siku ya leo nikiweka maguo kwenye gari niende nipee watu ambao wana shida. Unajua mchungaji, siku moja nimetafuta, ilikuwa last month, nimetafuta wamama waliokuwa na shida, nikawapanga vizuri kwa list, alafu nikawaita mmoja baada ya mmoja.
Nikawaita moja baada ya moja na jina lake, na wasikuje wawili, wafuatane moja baada ya moja. Anapokuja anatoka na kikapu cha chakula anaelekea kwake. Jina la Bwana litukuzwe. Nikasema ya kwamba wakati ule pesa ambayo nilikuwa nayo haikuwa inatosha. Katikati ya ile mtu mwingine tu akaongeleshwa na Mungu, akaniambia, mchungaji, hii pesa nataka ununulie watu walio na shida chakula, na mimi usinitumie picha. Liberation. Tumekosa kuinuliwa ama tunasonga mbele na kurudi nyuma, sababu tukifanya kitu mpaka biskuiti ya shilingi 5 unataka uweke kwenye mitandao. Je, mbona tunataka kuwa wanafiki? Bwana tusaidie. Mungu tusaidie. Ndio tumeokoka, lakini mstari kama huu hauwezi ukasoma. Mimi sipingi yeye ambaye anatenda vile, endelea kufanya, endelea kutenda, lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kibaya kama kujigamba. Ninapanga watu line, ninaenda Facebook live, ninaanza kuwapa chakula, nikionyesha kwenye mitandao. Baraka yangu siwezi nikapata kutoka kwa Mungu. Nitaipata kutoka kwa wanadamu. Na baraka ya wanadamu hakuna siku hata moja inapodumu. Oh, hallelujah. Jina Bwana litukuzwe. Maana maandiko imesema kuhusu thawabu. Kuna tofauti ya thawabu na kuambiwa ni na watu wa santi. Thawabu ni kitu ambacho Bwana anapokupa hiyo thawabu, utakula milele chini ya thawabu. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Unapotoa sadaka kwenye kanisa hii, unapotoa sadaka mahali unashiriki, unapotoa fungu la 10, unapotoa mbegu ya kujipendea, unaponywesha mchungaji maji, usipige parapanda. That's why some people mpaka wanatoa tithe, lakini haiwasaidii katika mambo wanayofanya. Maana akitoa tithe, baada ya tunatoka kanisani, unawapata wamama pale nje ya kanisa, wanasema mke yake hajashukwa, mchungaji hana kiatu. Si Sunday nilitoa tithe ya 10,000? Wapendwa, unajua ni mambo mangapi yanakuanga yamekondolea wachungaji macho? Do you know? Hallelujah. I was asking my members, kwa church, kanisa la Victory, nikawauliza kutoka ile siku COVID iliingia. Mimi nimesikia wachungaji wakisema, washirika wangu wamenilisha, wamenitumia kitu, wamenifanyia hivi. Nikawauliza, mimi wacha hivyo, nataka mniambie mshirika moja asimame, aseme, mimi pastor nilikupigia simu kukujulia hali. Hamuna? Lakini nilipokata, nipo nyamaza, nikaona kondoo zangu, nikaambia Mungu nipe kitu. Mimi sitaki wanipe, maana umenibariki. Nikawatokea na magari bila kujua. Nikaita chairman wa kanisa, nikamwambia mizigo hii sitaki kujua vile utapeana, na usiwaambie ni nani aliyeileta. Amen. Tusifanye kama wanafiki wafanyavyo. Bona kwa sasa Facebook imekuwa ndio headquarter ya kutafuta fame, imekuwa headquarter ya kutafuta baraka. Unatafuta kwenye baraka kwenye mitandao, ili hali upande wa pili baraka iko binguni, thawabu ipo iko binguni. Wakati ambapo unatoa, maandiko inasema, na usipige parapanda mbele za Bwana. Haleluya. Kama vile wanafiki wanavyofanya barabarani, wanavyofanya kwenye masinagogi. Maana wale thawabu yao wamekwisha ipokea chini ya jua. Lakini sisi kama kanisa, thawabu yetu inatokana na Bwana. Na ndiposa mkono huu unapotenda, maandiko inasema mpaka mkono mwingine usijue. Amen. Lakini wewe unataka tu unisaidie siku moja alafu kesho yake muhujio sio ginyadari hakiri ndari kadho niguo ndimutaithetie nsi yake besa akoragwa nacio. Wacha nikwambie mpendwa, maandiko inasema tusonge, maana nataka kusoma mahali pakubwa kweli. Maandiko inasema wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Unasikia, tunafanya vile diposa tukatukuzwe na watu, sio tutukuzwe na Bwana. Tutukuzwe na watu. Wewe uchague siku ya leo,
unataka kutukuzwa na watu ama unataka kutukuzwa na Mungu. Chagua, kuna mahali nataka tufike leo, usibanduke hapo. There is somewhere leo nataka tufike. Nataka nikimbie sana ndiposa tufike mahali pale. Maandiko inasema, amin, nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyaro mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe siri, na baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hivyo tuna Mungu ambaye haoni vile wanadamu wanaona. Amen. Wewe ambapo unashangiliwa na watu, Mungu yeye hashangilii. Wakati watu wanakushangilia, yeye anatazama kwenye siri. Na ushike. Maandiko imesema, sadaka yako uitoe katika siri, naye Mungu aonaye sirini. Kwa hivyo, wakati ambapo ulienda kwenye siri, hapo ndipo mtakaye kutana na yeye. Wakati Danieli aliambiwa kwamba mfalme amesema atawamaliza manabii wote na watu ambao ni wenye hekima, wale ambao wanafafanua ndoto, aliponenda, maandiko inasema alienda kwenye siri katika magoti, na aliponenda kwenye siri akamlilia Bwana, maandiko inasema katika siri alifichuliwa. Katika siri unafichuliwa. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Mchungaji, unajua watu wengine wanaona tunaenda prayer center kumulilia Bwana tukiwa tumenyamaza. By the way, unajua mpaka kuomba Biblia imekataa kuomba ukio. Kuna kanisa nilienda. Kuna kanisa nilienda nikiitwa kesha. Nikaenda kanisa fulani iko hapa tu Kiambu. Tulikuwa na mchungaji mwingine, tulikuwa tunahubiri haya to Pastor Mwangi. Ni miaka kama 10 imeisha. Tulipoenda ilikuwa kanisa ya watu manabii. Adoa madhiyo mama. Tukaenda. Masaa ya saa 6. Nikaona moja amezunguka. Amesema kuri tai kuri di. Riba saka, riba bo. Haya. Dakika hiyo nikaona mwingine naye. Ametoka na kisauti. Amesema riba. Wakaanza kuzunguka mahali pamoja. Nikawasikiza sana. Na tulikuwa tumeenda na baisikeli ya askofu wangu, nakumbuka. Ni yeye alikuwa tajiri sana mahali alikuwa na baisikeli. Na ni usiku. Mmoja alipo inuka, wapili akainuka. Wakakuja mahali pamoja wakaanza kuzunguka. Kigua mera nate, kigua mwera osho atiriri. We kila gomeno ni hidari ya korea guthioma. Nilitoka mbio. Oh Jesus. Daigua mwera we gomeno kila ni hidari ya korea guthu. Nilitoka mbio, niliendesha baisikeli, ilienda kama probox. Maana ni sikuwa na tumaini. Mahali nimeenda kupara kutafuta baraka, nimeenda kupata matusi. Hivyo ndivyo tulivyo. Unaingia kwenye sinagogi, badala ya uombe Mungu akuinue na uombe jirani yako, unaenda kuomba Mungu mbele ya madhabahu jirani yako apate shida. Wacha tufike hapo. Utashangaa vile ambavyo Biblia inasema. Na nilikakwambia watu wengi hawapendi kusoma hii maandiko. Hawapendi. Maana ukweli ulioko, hawataki watu wajue ukweli. Maandiko inasema ya kwamba tena hebu sikia, sadaka yako iwe siri na baba yako anaye sirini atakujazi. Siku kama ya leo, kama unataka baraka, unataka kuanza kuona baraka, kuona utukufu, kuona neema, anza kufanya mambo yako katika siri. Haleluya. Na asubuhi niwaambia, kuna watu wengine tunasimama hapa kuhubiri, badala yaone pastor naona boyfriend. Na nikasema kuna watu wametoka kanisani sababu walikuja na mpango mwingine, akifikiri watapendana na Pastor Kiongo. Mimi niko na mke. Na sitaki mwingine. Kuna mtu alitukana pastor. Wakati nikataa maneno yake, kaniambia hatakangi mwanaume kama mimi ambaye hana ndevu. Akaniambia mimi nakaa emoji. Bwana asifiwe. Sasa mtu sababu umekataa mpitie na yeye njia ya dhambi. Wananiambia mimi Pastor Kiongo niye hana emoji kweli ya dwagai. Emoji simurekraha. Itare ginya mato. Itare gina magego. Tonone dale game hia. Mimi dhambi hatutafanya na wewe. Oh haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Maandiko imesema hivi, na ushike vizuri. Utendapo
tende katika siri. Unapobariki, bariki katika siri. Naye Bwana aonaye sirini, aonaye ndani ya mioyo, atakupa thawabu. Haleluya. Nataka niruke niende biombio. Twende mstari wa tano. Tena msalipo, msiwe kama marafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Mambo haya yote maandiko inasema tunayafanya ili tuonekane na watu. Sijui kama umeshawaienda kanisa, mtu anaomba mpaka anagonga ukuta hedi. Ni kama unapigana. Namwambia Bwana, tenda Bwana. Unapiga ukuta hedi, unainuka kwenda kwa hospitali kununua karuma ya kusugua. Maandiko inasema huo ni upagani. Baka wale watu wengine hawawezi wakaomba. Hiyo ni kerere. Maandiko imesema wanafiki ndio wanapofanya vile. Sijui kama ushawaiona wao watu, pastor. Wanaomba na sauti kubwa wakifungua macho, wakizunguka kanisa yote hivi. Haleluya. Baka na kutemea mate. Unafikiri anararanga binguni, anakuja vacation Kenya. Anakuja vacation duniani, anaraa binguni. Na ni yeye anapea malaika maji binguni. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi. Katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amina. Nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Wale wanapofanya vile, hakuna kitu kingine wanakitarajia kutoka binguni. Wamekwisha kipata. Wamekwisha pata kile ambacho wanahitaji. Maana thawabu yao wamekuja kupokea kutokana na watu. Lakini kwa kweli wale wote wanaosali katika siri, katika hali ya utulivu, kupiga magoti kumulilia Bwana, thawabu yao iko na Bwana. Hallelujah. Baka Bwana akatufonyesha jinsi ya kuomba. Maandiko ikasema hivi, inasema hivi. Mstari wa sita. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Chumba chako cha ndani ni katika undani wa moyo wako. Chumba chako cha ndani si vestry. Najua wachungaji wengine wameweka vestry kitanda ya kunyorosha wanadada pale. Hiyo ni ukweli iliyoko. Na kuna wakati tulikuwa tunaongea na mchungaji Pastor Charles, na tukaulizana, kwa nini kanisa zingine ambao hatutataja kwa kikao hiki, wanaweka, kwa nini wanaweka kitanda vestry? Kwani vestry ni lodging? Watu wamelaaniwa. Na ndiposa unapata kanisa wapendwa zinafungwa bingu likiwa limenyamaza. Unafikiri katika hiyo vestry ni wasichana wangapi wamenyoroshwa kwenye hiyo kitanda? Jana nilikuwa na msichana karibu nimnyoroshe makofi. Nikamwambia, wewe nilikuona ukiwa mjamzito, ako wapi mtoto? Akaniambia, pastor, nimezaa. Nifikisha mwezi 9. Na mpaka siku ya kwenda kuzaa siku na hospitali, nikazaa mtoto wa kijana, nikaweka kwenye paper bag na nikausha kwa damu. Nilimkimbiza akaingia kwa kahawa akatoroka. Maana ningemshika na hii mikono ningemnyorosha. Sikudanganyi, wapendwa. Na unarudi unapata yule dada ako na mpaka kitambara, na ni yeye anaongoza kwa kanisa. Na nikasema wiki hii nitatafuta pasta wake. Afadhali waseme naingilia mambo yao. Nitawatafuta na niwaambie ukweli. Nimwambie, pasta, endelea kuingiza watu kwenye moto. Maana huyu alingoa mimba, na jana ni alikuwa naongoza praise and worship. Niliona kwa online. Bwana turehemu. Na dole hakiri. Oka watu wekiria mwana ila tathi waiki ya demu. Mungu aturehemu. Na Bwana atusaidie. Hallelujah. Usalipo, siuingie kanisani ukasali. Mimi nakujanga kusali hapa chini ya huu mti. Ndiposa niingie katika undani wa moyo wangu. Maandiko imesema, msalipo na uingie
katika ndani. Hebu sikia. Maandiko yanasema mstari wa ngapi huu? Bali wewe usalipo, unasikia sio nyinyi. Hapa maandiko ina ubinafsi. Maana sio wote wanaoenda kusali wana maana ya kusali. Maandiko imekwambia wewe usalipo. Walikuwa ni wengi lakini Yesu aliwaongelesha kwa umoja, sio wingi. Haleluya. Hapa pia mimi nakuongelesha hivyo. Usalipo, si tusalipo. Wewe usalipo. Hebu sikia, maana wewe unajua bingu unaielekea. Maandiko inasema mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na ukishafunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini. Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kupayuka payuka na wingi wa maneno haisaidii. Oh, hallelujah. Can you say amen? Amen. Glory to Jesus. Wewe unafikiria kwamba kuomba ukipayuka watu ni watu unasubua akili. And from that point you will benefit with nothing. Na mimi nilisema jana, nikasema mchungaji, kama kuna kitu Mungu alinipa mimi, Mungu alinipa uvumilivu. Mimi Mungu alinipa uvumilivu. Na kama ungependa mpendwa kukaa maisha ya ramu starehe bila shida, ambia Bwana akupe uvumilivu. Umesikia pale kwa kuomba usipayuke payuke. Mambo mengine ni kelele mbele za Bwana. Na unapayuka na upendi watu. Unapayuka niposa uconfuse wengine wasiombe. Kwani ukiomba polepole Mungu asikii? Bwana asifiwe. Amen. Amen. Maandiko inasema kuna mahali nataka kufika. Sitaki kukwama kule. Nikikwama kule tutatoka hapa Tuesday. Maandiko inasema msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikika kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mstari wa 8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Sisi huwa tunakuja kumjulisha Bwana tu, kumkumbusha. Gainio ni reda mugunda. Anajua unahitaji shamba, anajua unahitaji kuolewa, anajua unahitaji uponyaji, anajua unahitaji kujengea mamako, anajua unahitaji wewe mwenyewe kujenga, anajua unahitaji kwenda Ulaya, anajua unahitaji makaratasi ya kuishi ngambo. Bwana anajua. Wewe nenda tu kwa magoti, mwambie Bwana, Mungu ninajua tu unakumbuka. Nimekuja tu kuyataja mbele zako. Na sababu kwa wakati wako ndio ulio mwema, Baba ninakuomba kwa wakati wako mambo haya yakatimia. Nakwambia mpendo yatatimia. Yatatimia wapendwa. Haya, tuende sasa. Tumeonywa kufanana na wao, maana Mungu anajua kile tunahitaji kabla ya kuomba. Mstari wa 9, nataka nikufundishe kuomba. Na ombi hili ambalo nakufundisha ninamaliza naye, limebeba kila baraka unayoihitaji. Linabeba utajiri unaouhitaji. Linabeba vitu ambavyo vyote unazitafuta na hauzipati. Maandiko inasema ya kwamba basi nanyi ninyi salini hivi. Wakati tunasali, tusali namna hii. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tusianzie kutukuza kitu kingine chochote, mbali tuanzie na kutukuza jina la Bwana. Maana duniani, ulimwenguni, chini ya jua, wapi, hakuna kama yeye. Msalipo, munaanzia na jina lake. Oh, my God. Munasema ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Amen. Na nikakwambia siku moja, usiwe na haraka ya kukufa. Wewe ugane go kuwa leo. Tugasoke kuwa nego kuwa leo. Amen. Usiwe na haraka ya kuja. Unakufa uende wapi? Na maandiko inasema, ufalme wako uje. Kwa hivyo Mungu anaweza shusha ufalme wake kwa maisha yako. Kwa unachokimbia binguni ukaangalie, anaweza kileta karibu na wewe. This is the revelation. Ufalme wako, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Hebu sikia mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, katika kanisa la Pillar of Heart, katika wazee wa kanisa hili, katika wamama, katika watu wote tulioko. Mapenzi yako Bwana yakatimizwe juu ya maisha yetu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Hallelujah. Udhamaki wako uoke. I like that. Kwa hivyo, we are capable ya kuomba ufalme wa Bwana na kile ambacho ametuahidi na kile ambacho ametuwekea kinaweza kushuka. Ni yeye amesema ufalme wako uje. Hebu sikia, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Unasikia? Kila siku wakati unapoamka, hakuna siku utakapolala njaa. Maana Bwana amekuahidi mkate wa kila siku. Hakuna siku utakapokosa riziki. And most of people, nimekuwa nikiwatuma kuomba ombi la Baba wetu uliye mbinguni hata mara 7 kwa siku, mara 7 jioni, mara 7 asubuhi, kwa wiki mara 7. Kwa nini? Sababu ombi hili limebeba uponyaji, limebeba utajiri, limebeba magari, limebeba manyumba, limebeba tikiti ya ndege, limebeba visa, limebeba watoto, limebeba ndoa, limebeba kile chote ambacho unakihitaji. Ufalme wako uje, utupe riziki yetu ya kila siku. Yes, Jesus. Mungu anasema ya kwamba anashughulikia watu wake wangalipo katika usingizi. Jina Bwana likainuliwa. Maandiko yanasema ya kwamba, oh my God, this is wonderful. It is getting powerful and powerful. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Si useme amen. Inua mikono yako tu siku ya leo useme amen, amen. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Kisema amen inakuwa jambo la busara na jambo la baraka. Amen. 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 Inasema ya kwamba, utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu. Hebu sikia, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tumesamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni. Usitutie majaribuni Bwana. Maana kuna majaribu mengine hatuwezi tukayavuka. Hallelujah. Usitutie majaribuni kama sisi nasi usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Utuokoe na yule mwovu. Ni shetani, ni magonjwa ya kansa, ni magonjwa ya blood pressure. Ni kukufa kifo ambacho haujaandaliwa. Ni hatari ya moto inatokea mahali ambapo ulipo inakuua. Oh my God. Utuepushe na yule mwovu. Na haya yote yamebebwa katika hili ombi. And that's why before ulale, sema Baba wetu aliye mbinguni. Baba wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kuna wakati nilisema watu hawa tuseme hilo ombi kwa Kiswahili. Hawajui. Hii inapaswa kuwa poem katika mdomo wako. Hili ombi naliwe poem. Anytime wakati unaosha vyombo katika nyumba yako, wakati unaosha manguo, wewe sema tu, wakati kelele inashuka na bosi yako, sema Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako utawale mahali hapa. Hebu angalia Mungu, kuna kelele, unaanza kuintasida. Hebu angalia Bwana, kuna kelele ambao nimepangiwa, kuna kelele iko karibu kushuka. Bwana ninakulilia, ninakuomba ufalme wako ushuke. Wacha nikuambie, mahali ambapo kulikuwa na kelele, ufalme unaposhuka, unayeyusha kelele na unaleta furaha ambayo haina mwisho. Hallelujah. Today is the day that the Lord has made. Hallelujah. We are going to rejoice in it. Amen. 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 Jambo la kwanza nilikukanya. Wewe ambaye umezoea kupeana kitu, haunyamazi hapa. Thawabu yako unaipokea kutoka kwa wanadamu. Na ndiposa wale wengine wanainuliwa katika siri, na wewe unaendelea kukonda katika malimwengu. Tumekuja, tumefunzana. And I believe, siku ya leo, kuna kitu ambacho Bwana anakufunza. Amen. Kuna kitu Roho wa Mungu anakunenea. Amen. Hata mimi kuna kitu ninafunzwa na Roho. Hallelujah. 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 Maandiko ikasema na kwamba, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu hata milele ya amina. Amen. Hakuna aliye na nguvu, na utukufu isipokuwa Mungu.
Hata huyo sponsor amekuweka hana nguvu wala utukufu. Nguvu alionayo ni ya kufanya kazi na kukupeleka kitandani mkarare mkafanye dhambi ya ngono. From that hawezi akakupa ufalme wa binguni. Niye kwaza ema waganu itagiruta mutugate. Niye atejarie kehiki. Ate niye toina kehiki tuwa digo kobora rumu. Toga kome. Niye na demo hujia. No akori wago tora jiguwa gawega mwaka mogima. No go igu watake kaigere wega adiganero. Laka ajikare na wahopu wakwa. Wate tuonge ukweli. Wate tusemezane ukweli. Wate tutomboe siri iliyoko. Unajua shetani ni mudanganyifu. Unavutwa na magonjwa tu. Unavutwa tu na magonjwa. Magonjwa. Unakuwa mpagani. Na nikutikataza kunyongwa na chakula ambayo iko kwa sahani nyingine. Ili hali katika sahani yako kuna chakula. Unafurahishwa na mtu aliyenona miguu. Haujui kama alipaka madawa ama kuna mashida na matatizo. Bona usiridhike. Maandiko imesema ya kwamba kwa kuwa ufalme ni wako. Oh, kila unakihitaji kiko katika ufalme. Na kuna mahali tulisema ufalme wako uje. Hivyo wakati ufalme unashuka, unashuka na kile ambacho unakitaka. Hallelujah. Ufalme unashuka na kile ambacho unakitaka. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi tuende. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Hapa ndio kuna shida. Watu wengi tulishindwa kusameheana. Usifikiri mbingu linakusamehe wewe. Hapana. Wewe unafikiri tumefanyiwa mambo ya aina gani na watu na tumewasamehe? Unafikiri tumefanyiwa mambo? Yesu aliteswa pasipo makosa ya mtu. Haleluya. Kisha walipomjorosha, aliinua tu mikono akasema, Bwana, wasamehe maana hawajui walifanyaro. Bona inakuwa vigumu sana ndani yako kusamehe. Kaja ni usioria ekire ajiria ni akuhikia akijaribia ciana ithatu akide ni ndinge muohera tinda hau. Ile baraka umefungia binguni mpendwa. Si umsamehe, kwani watoto wamewekelewa jiwe? Msamehe, mwambie Bwana nataka nikuone, nataka kuona utukufu wako, nataka kuona baraka zako, nataka kuona neema yako, na kwa uhakika wapendwa mtaiona. Amen. Tusameheane. Na horosho wako ila kalidhanya ntoma itia toa wana. Tikana na kuo. Ateni okire nyoba. Kani okori ila atumura goine. Ni ura akarire do kwa leria mutumia. Huo ni upagani. Na inyua tumia kwena harugumu wa leria. Mumefinyiria wazee sana wa mama. Mzee ananunua mayai ture. Ananunua bacon na sausage. Anajaza kwa fridge. Siana si kwa showe, doge mo rugira sausage. Uruga siana si ekuo, doge rani yale yagane yodo kumaga. Siana itano kari, sigadi mo tige. Kuna mama wengine squeeze wameweka watoto mbere, wameweka watoto mbere. Ya wazee wao, na ndiye anakulipia nyumba, anakunulia mavazi, ananunua chakula, kwena atumia age, aimuwabia siago keto, keheke ya miake nana, akiraga eko miore lega tagati mena mudhuri, akira mokuru pa utaleparia. Muzi ataenda, ataenda utamtafuta, utakuja hapa ukiria na maombi. Mutugateli, obea baba kamweo, siku hizi hakuji, niwe ulimufukuza. Mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni ukitenda yale mambo ambayo tumesema, ukitenda yale mambo ambayo tumeanena. Oh, baraka ambazo utazipata ndugu yangu utashangaa. Unajua ni kwa nini watu wa dunia hii wanabarikiwa wale hawajui Mungu? You know? Unajua? You don't know. Sababu watu hawa hawafanyi mambo kinafiki. Matika yake ndio kinafiki. Kama kuna watu wamekuwa kishwa gumu wa Kristo. Kama kuna watu wamekuwa kichwa gumu wa Kristo. Mkristo akinunua baka TV anaitana launching.
mkuja mka watch Great Wall. Ukinunua tukutuku unaitana launching. Ukinunua pikipiki unaweka baka ile exhaust ya kerere. Ndio upite kanisani, ufige race, tukusikia umekuja. Kwa nini haujui kuomba katika siri? Bona tunafanya kama wapagani? Bona tunafanya? Kuna wakati Yesu alikuwa amesimama, akasimama kwenye sinagogi na akaona watu wakija kutoa sadaka zao. Wakakuja mabwenyenye, wakachukua akaweka kwenye vikapu vya sadaka. Maandiko inasema kukaja nyanya moja mzee, jambo la kwanza alitoa moyo wake. Akamwambia Bwana, tazama, nimekuja na hiki kidogo ambacho Bwana umenikabidhi. Nakiweka kwenye kikapu hiki. Akasema kweli katika yote huyu mama ndiye ametoa, ambaye ametoa dururu mbili, ndiye ambaye ametoa kuliko wale wote wametoa mamilioni ya pesa. Kwa nini? Baba aangalii kitita ambacho umekitoa, wala unene wa pesa uliotoa, anaangalia moyo uliopeana ndani yake ulikuwa unakaa namna gani. Wakristo tumekuwa wapumbavu, tunafanya kama watu wa dunia. Wasichana wanatoka kati, na niliwakataza nyinyi, mimi niliwakataza. Kama wewe umeokoka na ni wa hii kanisa, nilikukataza kufanya hiyo bebe shawa kabla mtoto kuzaliwa. Niliwakataza, and it was a revelation. Umebeba mimba, hakuna mtu amekusaidia kubeba mimba. Umebeba miezi tisa, wakati unaenda kuzaa unaita watu wakuja wakule, wakuoshe na pombe, sijui wafanye nini. Noa mwalina mwanani atuma mwanada kuragerwa goi atari arashi yaro. Haiwezekani kufanywa namna hiyo. Wewe ambaye unaitananga baby shower, nimekuonya, chunga mtoto wako asitoe laana mahali pale. Chunga mtoto wako asitoe shida mahali pale. Umeita wapagani, ujui wengine ni akina nani, wengine ni wametoka kwa waganga, wamekuja na mapepo, wanakupapasa papasa tumbo mpaka mtoto anashituka na hauelewi ni kitu gani kinaendelea. Sarah Evans, wakati utabeba mimba, usijaribu kuita mtu bebe shawa, labda pengine amekusaidia kuibeba. Najua mimi nasemanga nikijenga nyumba yangu siwezi kuita watu ati wakuje tufungue. Oh. Mimi nijenge nyumba nifanye kazi gumu. Ni kuita tufungue nyumba yangu. Na nipike, ukuje ukule. Kwani ulileta mawe na simiti? Wewe, kila mtu akae maisha yake. Kama nilikuona na roli ya mawe, nitakuita. Kama nilikuona na roli ya mchanga, nitakuita. Kama nilikuona na mshumari, nitakuita. Kama nilikuona na rangi, na niwashijia. Tetu watuete ile nyama. Nebo limu wale hete. Mulikuwa mereta mbuzi? Mimi siwezi kubali tusiwe kama wanafiki. Ete niwaite na adhiege shagia teduge johia murati na aganaegi yago tuwarako ete adhulimo okema huherelia nyoba. Kwao! Dero amelionezi. Am I talking? Yes. Oh hallelujah. Amen. Tunafanya kama wanafiki. Kwa nini? Mimi hapa unipati. Ete pastor Kiogo alijenga nyumba na tutaenda kuirauchi. Mula. We, eda ukaronti yako na usinti, mimi niita nitaomba na sitakula. Wacha niitie mikono. Kuna wengine utaita, wakuja wakule nyama kuja, wamekuja na mairisi na mapepo wazike kwa mlango wangu. Tuache kuachana na mke wangu. Nyumba inakosa amani. We, haujaona watu wakihama nyumba. Wamejenga nyumba ya gorofa wanahama. Wanaenda kukomboa. Nyumba haina amani. Unasikia mtu akisema kila wakati nikikaa kwa hii nyumba ni lazima tukosane na bibi yangu. Ni wale ambao uliita. Walileta mapepo. Wewe unafikiri utawaacha namna gani kwa plot uende ukakae kwako? Unafikiri kila mtu anafurahia baraka yako? Fanya mambo yako katika siri. And I thank God. Mungu amepatia watu hawa revelation. A lot of people nimeenda kuombea nyumba zao bila kujulikana. Bila kujulikana. Mimi nimeshuhudia manyumba watu wamehama. Baka kuna mwingine aliniuliza kama nitaenda kuhama kukaa kule. Nikamwambia kama mapepo yanakushinda na wewe ni mwenye huko, mimi yataninyorosha makofi. Praise the name of the Lord. Amen. Watu wengi tumekuwa katika giza. Atoge atradu moke mashogie mwana wako oguo. Akimara shoda gya magemotu agira mata. Wengine wanamshika, wanaongea maneno machafu juu yake. Hawakukusaidia kuzaa, hawakukusaidia kuingia kwenye reba, mtoto wako lea, wacha akomoe. Ita baba yako na mama yako, ita mama yako, anyoe mtoto, achilie baraka juu yake, wacha na watu wengine wapendwa. Mambo mengine, maono mengine mbona mmatigeta inyu. Mtakuja mmewaacha hii mambo. Mimi hiyo mambo niliacha. Wakati nilipata my first born.
wakasema tunakuja bebe sawa. Sina pesa. Nikaenda nikakopa duka vyakula ya 10,000. Niliachwa nikilipwa deni. Walikuja kufanya mtoto kushogia. Matigire 450 na ni kukobete ndo shia 10,000. Hasara. Mungu amenipa kichwa kufikiria. Mambo mengine muachane nao nyinyi wapendwa. Jina la Bwana litukuzwe. Ukijenga ita mchungaji. Kama uko mbali nitumie picha. Tuwekelee picha mikono. Ukinunua gari, ni watu wangapi wamenunua gari? Umeitia watu waikojole. Todo wanomeniaga ni muno. Mauga atena mutimo igo tuthumire. Ni urutete, ni ukiothumire gari yakwa. Tungikirana na we gudi ugu urore hamwe takaragitani. Bwana asifiwe. Eti tukojolee gari. Ate mchungaji Charles, yeah. Sababu Mungu atakubariki na gari hivi karibuni. Yeah. Tuite wapagani wa dunia wakuje waikojolee. Hiyo yeah. Gari haiendi mwezi kabla ijaanguka na huku kwa majani. Mm. Inaangamiza watoto wako. Amen. Inakufanya kiwete. Mm. Badala ya hiyo baraka kwako inakuwa kiwete. Mm-hmm. Inakufanya kiwete. Sababu hatutaki kuambiwa ukweli. Tisipokojolewa. Isipokojolewa na watu hiyo gari itaishi kuwa na nooks. Kwani wanakojoa anointing oil? Wanakojoa anointing oil? Wapendwa, tuache hizo. Tuache hizo maupumbavu. Tuache hizo mambo wapendwa. Tutazame mbele. Kuna kile ambacho Bwana ametuandalia. Praise the name of the Lord. Tulisema mwaka huu ni 2020. Mwaka wa kuhubiri ukweli, mwaka wa kuabiana ukweli na mwaka wa kuacha dhambi. Mimi hatutadanganyana na mtu. Truth will set you free. Hallelujah. Hallelujah. Siuseme amen mpendwa. Amen. Glory to Jesus. Leo ni siku ambayo nimekuambia injili. Nilikuwa nakwambia ukweli. Na nikakwambia a lot of people. Hamutanipenda. Yeah. Najua niliona kijana mwingine ameoa msichana tu. Amekaa na yeye mwezi moja. Anaita vijana wa rika yake. Eti wakuja awasemee kwa heri. Wakakuja kwa hiyo nyumba yake. Akaedewa pombe mrefu mrefu. Inagogwa chini kifuniko inaruka. Wakakunywa baka yeye akapewa migi kweli kweli. Wote wakarana na huyo msichana kwa hiyo nyumba. Mapepo mashetani. Sio watu wote wanakutakia mambo yaliyo mema. Unawaita eti umekuja msherekee mkunywe pombe eti usemee ujana kwa heri. Wakampa pombe mingi, wakampa mke wake pombe mingi. Wote vijana watano walilala na mke wake. Sasa hata ijulikani mimba ni ya nani. Wakaniita kwa hiyo kesi, nikawaambia mimi kesi ya upaga nisitaki. Diare homo kenywa ni. Mtu yake kujitaka wadhoka. And I also said this one. Nilisema kwa kanisa. Wakati msichana moja amebeba mimba, nilikuwa nimemwambia mamake, huyu msichana wako vile naona na huyu kijana atabeba mimba. Kaniambia, I know kumagara nyama umagara nagia. Akaniita wakati msichana amebeba mimba. Nikaenda nikamuuliza umeniita hii, umeniita kufanya nini? Kaniambia sababu kijana wangu amebeba mimba na huyu kijana. Nikamwambia nilikuwa nimekuita. Nilikuwa nimekuambia, "Eh pastor ulikuwa umeniambia." Nikamwambia mimi kesi ya kijana kutia msichana wako mimba, hiyo kesi siwezi nikakesi. Maana wakilala pamoja, wakitiana mimba, haukuniita nikuwe refari. Hawakuniita wakasema, "Pastor, uko wapi? Kuna mahali kuna mechi iko hapa tunakuhitaji. You didn't call me." Mimi ni yule pastor hauna out and associate, you will not associate me with na vitu vya upagani, vitu ambazo hazina mwelekeo, vitu hazina maana. Pana, I have my dignity. Kama umekatazwa njia unaipita, usiniite wakati ambapo kuna haribika. Wakati na kukanya njabo pale mbele ninaona kuna hatari. Na hapo ndipo niliwakanya wapendwa wengine hapa. Na asante walisikia. Nikawaambia wasichana mlio hapa, hali ya kuambiwa na kijana na kupenda, haumjui, haujawahi muona, unamtumia pesa, eti mnajenga kwenu kwao. Teko ikilia online, mwarasi ilio online, mwatwale agoima online. Kinya agoima mtwale ile online. Mstwaraga si umagaretio ne emoji goima. Emoji ne siwa dhuri. Akeyama. Ungekuwa mbali sana kama ungelikuwa unasikiza.
ungelikuwa mbali sana kama ungekuwa unatega masikio kwa maneno ambayo yanashuka yakabadilisha moyo wako. Sihubiri eti sababu kuna mambo mengi, hapana. Sihubiri sababu nataka kitu kutoka kwako, hapana. Nahubiri niposa ujue ukweli na ukweli ukuache huru. And I thank God kwa wale wote hutuandikia maujumbe na kusema ya kwamba wachungaji mnahubiri injili ya ukweli inayotutoa kwenye shida, inayotufungua macho. Naomba neno la leo likawaka moto, likakufungua macho yako ya mwili na ya kiroho, ukaone mambo vile ambayo haungeyaona mbeleni. Amen. Jina Bwana likainuliwa. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Ukweli lazima upendwe, usemwe. Mimi sitaki unipende, nichukie. Na sikuhubiri ukuje kwangu, kumejaa kwa nyumba wapendwa. Na kanisa siku hizi hatutaki watu wengi. Tuna keep social distance na kuhubiria uende binguni, mahali ambapo ufalme umehaidiwa. Na kabla ya kwenda binguni, ukae maisha mazuri, you leave a good legacy behind you. Amen. Kuokoka sio kukua fara. Kuokoka sio kubebewa akili na mtu. Hapana. Kuokoka ni Bwana akufungue. Akufungue macho na kuelekeze mahali ambapo anakuelekeza. Hiyo mambo ya dating online, wachana naye. Niliwaambia kuna mahali naenda kushughulia kwa ogidi ogidi. Mahali mnaenda hookup online hookup. Napata tu washirika wetu na mimi naenda tu nakaa hapo na waangalia. Na nakwambia wanaongea upagani. Wa Kristo. Hey! Wapendwa mnanifurahisha kweli kweli. Unaenda kutafuta mume online. Kwani katika ndoto yako, in your own dream, sababu unatakanga kuolewa, unatakanga kuoa, in your dream haujawahi ona kile kitu unahitaji unakionea online? Bwana tukuzwe. Wapendwa, maandiko yanasema ufalme wako uje. Kwa hivyo ufalme unaposhuka, unashuka na mume. Ufalme unaposhuka, unashuka na mke. Unashuka na kile ambacho unakihitaji. Kwa Mungu kuna kila kitu. Ni vile ambavyo haujui kupiga magoti na kutazama vizuri. Wacha kelele mbele za Bwana. Sasa umejua kuomba leo. Kwenda katika hiyo njia ambayo nimekuambia. Omba, Bwana atakupa. Mwambie atakupa, maana kuna uaminifu ambao Bwana yetu yuko naye. Bwana tukuzwe sana. Kumbe nimepitisha dakika mchungaji na huniambii. Hebu kuja umalizie na maombi. Ukisalimia kanisa. Najua ulikuwa uhubiri ukasherewa. Karibu. Haleluya. Amen. Wapendwa, tumelisikia neno la Bwana. Na ni vizuri popote ulipo, nami nikiwa katika pande hii, tujihoji katika mioyo yetu. Maana watu wengi wamezichukua sifa za Bwana. Na ukisoma huo mstari wa 3 Biblia inasema tayari tunapofanya mambo na wanadamu wanapoona, Biblia inasema ya kwamba tumepokea thawabu kutoka kwa wanadamu. Kwa hivyo tungelikuwa mbali kama sifa zote zingekuwa ni za Bwana. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Nikubalie tuombe na ili tukapate kukuachilia, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Jua ya kwamba sifa ni za Bwana. Hata nasi katika upande huu ambao sisi tumekuwa tukiwahubiria, kama kunazo sifa ambazo tunazichukua, tunaambia Bwana katusamehe, na sifa zote tunazirejesha kwake, ni kwa sababu ni yeye peke yake anayestahimili. Mpendwa mwenzangu katika Bwana, lilia Bwana mchana wa leo. Ambia Bwana akusamehe kule ambako Bwana amekutumia kwa njia ya ukuu. Ni wachungaji wangapi leo hii wamezichukua sifa za Bwana, wanainamiwa, wanaabudiwa na washirika? Lakini wapendwa, sifa hizi zote ni za Bwana. Inawezekana pia na wewe umehusika katika ile hali ya kumwabudu mchungaji wako. Inawezekana umekuwa ukiabudu mali ulionayo. Mpendwa, umepokea thawabu lako kutokana na ile mali, ndiposa ujafika katika hatima ya maisha yako. Mpendwa, wacha tumwambie Bwana katusamehe. Baba, katika jina la Yesu tunakutambua mchana huu wa leo. Bwana, tunakushukuru kwa umbali ambao Bwana umetuinua siku ya leo. Hakika sio kwa nguvu zetu, hakika sio kwa uweza wetu Bwana, bali tuko hapa Mfalme, na tunatangaza ya kwamba ni kwa mkono wako Jehova tuko vile tulivyo. Niposa Bwana tunakuinua, niposa Bwana tunakuheshimu.
ni kwa sababu wewe ni Mungu ambaye haufananishwi. Wewe ni Mungu ambaye hawezi ukalinganishwa. Bwana, mchana wa leo tunanyenyekea miguuni mwako Bwana, na ili tukapate kukutambua ni kwa sababu hakuna aliye kama wewe kule ambako Bwana tumejipatia sifa, na Bwana sio zetu, ni zako Bwana, tunazirudisha kwako Baba mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wengine tumesifiwa, tumekosa kukuona Bwana, bali mchana wa leo tunatubu dhambi zetu, tunatubu makosa yetu. Baba wetu wa mbinguni, katusikie Bwana, na ili ukapate Bwana kuachilia baraka zako juu ya maisha yetu kama wazee, juu ya maisha yetu kama wamama, juu ya maisha yetu kama vijana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunakupenda, ni kwa sababu wewe peke yako Bwana ulitupenda kabla ya tukupende, ukatuchagua mfalme kabla ya tukuchague. Baba tunakuinua, Baba tunakuheshimu. Kunawezekano Jehova, kuna watu waliojisifia kwa sababu ya biashara walizo nazo, na zile biashara zikarudi chini. Baba tunatubu kwa niaba yao, ili ukapate kuwakumbuka na kuinua biashara zao tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna uwezekano Bwana, kuna wachungaji wanao Bwana tusikiliza, ama wanatutazamia, ambao wamechukua sifa wakajitukuza wenyewe, bali Bwana tunatubu, na ili ukaponye huduma zao katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu wewe ni Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu Baba, tunakuheshimu. Kwingine Bwana tumekuasi kwa kutokujua, tumekuasi Bwana kwa sababu tumekuwa pumbavu, bali Bwana mchana wa leo, bali Bwana mchana wa leo, achilia neema inayovunja kila nila, achilia neema inayovunja kila laana katika maisha yetu Bwana, ili tukabaki watu walio wanyenyekevu, na ili sifa zote Bwana zikapate kukurudia mchana wa leo. Ninakushukuru Bwana, ninakuabudu Bwana, asante kwa ajili ya wapendwa hawa. Baba wakumbuke, ukawatende mema katika jina la Yesu, watakaokata kauli Baba kuanzia siku ya leo na kutangaza ya kwamba sifa zote ni zako Baba, waheshimu, ni kwa sababu wewe ni Bwana na hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, tufundishe jinsi ya kumwabudu Mungu, tufundishe jinsi ya kumpenda Mungu. Oh, katika jina la Yesu Kristo, mambo mengine ambayo Bwana tumeyafanya yametufanya kuwa mbali sana nawe. Baba tusaidie mchana wa leo, Baba tusaidie mchana wa leo, maana vile vitu tulivyo navyo Bwana ni baraka tu kutoka kwako. Wengine tumeteka advantage, oh, kwa watu wengine, watu wengine wamepokea misaada kutoka mataifa ya nje, bali Bwana haijaweza kuwafikia wanaohitajika Bwana. Baba kuwafikia mchana wa leo katika jina la Yesu, twakuamini Bwana, twakupenda, naachilia watu hawa na amani, amani ya mbingu Bwana. Unasema ya kwamba tutakapojua ukweli, ukweli Bwana utatuweka huru. Bwana tusaidie kukujua zaidi, maana wewe ndiwe ukweli wetu katika kizazi chetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ponya yeyote aliye mgonjwa mchana wa leo, washughulikie wote walio na mahitaji, ni kwa sababu Bwana wewe unauweza na hata unazo nguvu. Ninakushukuru Bwana,
na ninakutukuza kwa sababu ya wapendwa hawa. Wabariki Bwana watokapo ingiapo, Baba kapate kuwabariki. Wabariki wakiwa mijini na wakiwa vijijini, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kubarikiwa hata katika uzao wa tumbo lao, katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu wewe ni Bwana, inuliwe, wabudiwe, maana wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amen. Hallelujah. Bwana wabariki wapendwa, tunawapenda na tunatumaini ya kwamba pia nanyi mnatupenda. Na tuzidi kukaribishana katika katika mtandao huu wa Facebook wa Pira of Heart, na ili watu wengi wakapate kulisikia neno la Bwana. Watu wengi wamefungwa ilahali wako makanisani, lakini haya sio makusudi ya Bwana ya kwamba watu waishi katika vifungo. Mapenzi ya Bwana ni ili watu wafunguliwe na ili wakapate kumjua Mungu. Bwana wabariki wapendwa, tunawapenda popote mulipo. Bwana kapate kuwashindania na kuwatenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo tukaribishe mtumishi wa Bwana kwa makofi mazuri, na ili akapate kutumalizia ibada ya siku ya leo. Tuonane kesho na Bwana atapata kutubariki. Amen. Amen. Thank you mchungaji Pastor Charles kwa maombi mazuri. Bwana akubariki akutende mambo mema. Yule aliniita emoji nimemuona hapa akichungulia. Dada yangu, mimi sina ubaya na wewe. Amen. Karibu katika kanisa usikie neno la Bwana, maana ukweli utakuacha huru. Nimemuona akichungulia. Bwana asifiwe. Na alikuwa amesema hata waikanyanga katika hii kanisa. Nimekukaribisha dada, usikie neno la Bwana. Na unapoona mchungaji, usione mume wako, usione boyfriend yako. Ona mtumishi wa Bwana anayekufundisha injili ya ukweli, na Mungu atakupa mume aliye mzuri. Amen. Na kwa kweli mbinguni utaiona. Amen. Sina ubaya, mimi huwa siweki mambo kwa moyo, maana moyo wangu una nafasi kubwa sana ya kuweka neno la Bwana. Nikiyabeba mambo mengine na kuyaweka ndani ya moyo, haitawezekana. Amen. Wageni wetu mahali popote ulipo, wale mko kwa watching pate, wale mko kwa group tofauti mahali neno la leo watu wameshare. Amen. Enda pale kwenye Facebook, uandike Pira of Heart Worldwide Church. Go like that page. Like your page. Amen. Na ufollow. Itakuwa jambo la busara na jambo la baraka katika jina la Yesu Kristo. Nambari yangu ya simu, watu wa YouTube, God bless you. Kuna mtu amesema ni upload hii mahubiri kwa YouTube. Nitai upload baada ya hapa, nitai upload. Amen. Itakuwa kwa YouTube. Kuna watu wanapenda kukatakata clip wakipost kwa mambo tofauti. God bless you. Mungu watu wa YouTube, Mungu awabariki.